kidogo wiki jana tumekuwa na tukio kwa sehemu inaitwa Angata Barikoi, na ikawa tukawa na mzozo kidogo ambao iliwezwa kutatuliwa na watu wetu wa ambao wako kule mashinani, na pia ikawa pia tukawa na kidogo mzozo wa ardhi baina ya majamii wawili ya masehemu ya Narok West, Transmara West sub-counties. Na hiyo siku kulikuwa tu furugu baada vijana kutoka majamii ya mawili waliweza kuweza kuzozana kwa sababu ya mambo ya ardhi ambayo ilitokana na kuchochewa na ikawezwa kuzuiwa na kutio hiyo mzozo ikatatuliwa. Kwa hivyo nataka niseme kwamba Transmara nzima saizi kutulivu. Na hayo habari ambayo tunapata kuhusu Transmara kwamba kuna vita ama kuna watu kupigana na mzozo na labda hata pia wizi wa ng'ombe, amna. Na wakati huu askari wetu na watawale ambao kule mashinani wako kule na wameneleza kueleza watu na kueleza mambo ya utulivu na mambo ya amani. Kwa hivyo amani iko kule shwari kabisa, hamna tatizo lolote kule Transmara. Mambo mengi najua kule imewekwa labda kuongezea mambo chumvi kwamba kuna vita, hamna vita hata kidogo kule Transmara ya South na Transmara ya Magharibi. Na tukiongea hivi hata saa hizi sisi askari wetu kule wa polisi na wa hastu na wa hata jeshi kule pia wako kule na wanaendelea kuhakikisha mambo ya amani inaendelea. Na kule DCC kule wetu yuko kule pia mashinani na watu wote wa ngao kudumisha na kuhubiri mambo ya amani. Mimi mwenyewe tangu kule nijusi na security team ya county mzima tumefanya kule nini, tumeenda kule na tukaa kuhakikisha mambo inakuwa sawa sawa na usalama inaendelea. Na tumeenda kule mpaka tuka address, tumekuwa na wananchi kule na there was nothing, hakuna kitu hata mambo ya dalili hata mambo ya vita ambavyo vile tunaona hapa. Na naomba kabisa tafadhalini mambo labda yote kama mambo kuhusu mambo ya usalama na mambo ya habari ambayo hauna uhakika, ni mzuri kuthibitisha kabla au hujasambaza mambo ya ambayo sio ukweli.